Siku ya leo kwa kuwaona marafiki zetu wamefikia hatua hii nzuri sana. Mchungaji Mshahara amefanya hatua kubwa sana ya kiume, ya kishujaa. Ninachopenda kuwatia moyo, mbali na kwamba ni wanandoa, ni wanafamilia wapya, lakini wao ni watumishi katika kazi ya Mungu. Wasisahau kuwafadhili wageni, kuwa wakarimu kwa washiriki wao. Lakini pia napenda sana kumtia moyo Shepherdess mpya. Kazi ya Mungu ni nzuri sana. Unapaswa kujipa moyo na kupambana na kupambana. Na kukaribisha sana katika chama chetu cha Shepherdess. Mungu awabariki sana. Sante na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku nyingine ya kubadilisha historia ya maisha yangu. Siku ya leo ya tarehe 11, kama sio Mwenyezi Mungu isingekuwa hivi. Basi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia nawashukuru watu wote ambao wametoa muda wao na mali zao kwa ajili ya kufanikisha tukio hili. Mungu awabariki sana. Hakuna mwanadamu aweza kutenganisha ndoa ni furaha pakiwa na pendo. Shauri wangu kwa vijana ambao hawajafika ama hawajapita njia hii, naomba wapitie njia hii iliyo bora na nzuri ambayo Mwenyezi Mungu amepanga kila mmoja kuipitia, na si kupitia njia za panya. Hivyo nawaalika vijana wenzangu ambao bado hawajapata wenzi wa maisha, basi wafanye kila ilivyo njema ili waweze kuingia katika unyumba, na ndio njia Mungu aliyotuelekeza kufanya. Asante. Na ushiriki na Mungu na Yesu, Yesu mtakatifu, nitakutii sawa.